5 000 millions. Wametulia Waislamu kimya. Imamu yuma na juu. Taratibu kwa sababu. Bismillahirrahmanirrahim. Waislamu wametulia wote. Wanasikiza imamu anavyoteremka vitu. Hapo hakuna anayeongea wala anayejikuna. Sio hilo Waislamu. Na unaambia kwenye masharti katika swala kuna nguzo inaitwa at-tumanina. Utulia. Kutulia kwenye swala. Uwezo Waislamu kusimama الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين الى صراط المستقيم صراط الذين انعمت يا سي اسوار تكبير unaambiwa kisheria unaambiwa vunja hiyo swala anga tena upya maana yake swala yako haina mali nafika hata kwa mfano kuna na msikiti Imam akatu Allahu Akbar. Na wewe umekaa namna hii. Hata kama ulikuwa unasikia kiu cha maji. Mwenyewe vizuri eh? Hata kama ulikuwa unasikia kiu cha maji fa kabisa. Uweze kukaa pale ukaanza. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Ukasikia kiu chupa maji kwa pale ukainama. Hiyo swala hamna. Vunja anga tena. Ndio Uislamu, nidhamu na heshima na utaratibu. Unaweza kwenda kwa mheshimiwa Rais Joseph Kabila. Ukakaa mbele ya mheshimiwa Rais Joseph Kabila umwambie, "Ah mheshimiwa Kabila bwana unajua bwana ombi langu sio mazuri basi unajua bwana bwana nilikuwa nimekuja basi unajua bwana basi unajua afu unajua na mheshimiwa." Wallahi utapiga wewe utakuwa kupiga tena umezaliwa. Sasa hebu angalieni mjoo express kuja hapa. Sasa hebu angalia ibada ya namna hii kweli. Utafika mbele za Mungu wewe. Hebu onyeshe. Tuombe. Hebu njoo na wewe. Njoo. Hallelujah. Hallelujah. Leo ni siku kubwa sana. Today is a great day. Maana Yesu anazaliwa because Jesus is being born katika mji wa Daudi in the city of David Bethlehem ya Yuda in the Bethlehem of Judah katika kijiji cha Nazareth in the village of Nazareth anazaliwa is being born anazaliwa is being born anazaliwa is being born Na kumbia na salima I'm telling you he's being born Sama na salima leo Say he's being born today Sama na salima Say he's being born Sama na salima Say he's being born Sama na salima Say he's being born Ana na salima katika mwile Because he was born in the flesh Na huwa na salima katika roho He is born in the spirit Na huwa na salima leo The angel is being born today Hata kuwa mwile wa nisha yako He shall be the God of your life Hali salima mishu ya leo He's being born today. Kuzaliwa kwa Bwana Yesu ni ukombozi. Tumpeke kwa Baba mbinguni. Piga gita basi. Tumpeke. Sasa hebu angalieni eh Waislamu eh Simu yake tafanyika hapa eh Tazama Waislamu wanaofanya ibada sasa Allahu Akbar Waislamu wote kimya alafu imamu anaanza Bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. Mwenye akili timamu jiulize, hii nimefanya mimi ya Kiislamu na kilichopigwa kelele ya Mungu kwa akili yako inaweza kukuambia kwamba ni gani? Yaani bila kwenda shule, bila kusomeshwa, hii nilifanya mimi hapa ndio ya Uislamu dunia nzima. Na hilo lilofanyika na mabwana wawili hapa ndicho kilichofanyika makanisani. Tumia tu akili ya kuzaliwa hapa, Mungu kweli utaona anapata.